Kwa zaidi ya wiki tatu sasa, Rashid Echesa limesalia jina kwenye vichwa vya habari na uso wake sio mgeni kwenye runinga na mahakamani. Kila uchao, akijitetea kuhusiana na kesi zinazomwandama kutoka kandarasi bandia ya usambazaji wa ala za mawasiliano za kijeshi hadi kupokea magari ya kifahari kupitia ulagai. Na kufuatia kuachiliwa kwake kwa dhamana wiki jana, huku uchunguzi ukiendelea, Echesa amejipata mahakamani tena hii leo, mara hii akishtaki idara ya upelelezi wa jinai kudinda kumregeshea magari yake. Katika ombi lililowasilishwa na wakili wake Brian Khaemba, Echesa anasema kwamba anaibika na kupoteza hadhi yake kwenye jamii kwa kutembea na wakati mwingine kutumia usafiri wa matatu. Echesa amekana kupokea magari hiyo kwa njia za ulagai na kusema kwamba ni siasa tu. Anasisitiza kwamba gari la Range Rover ni mali yake binafsi na kwamba gari lake litaharibika katika eneo lililoko kwa sasa. Vile vile, Echesa ameweka stakabadhi za umiliki na kusema kwamba alinunua kutoka kampuni za Kutbi Investments. Kwenye ombi hilo vile vile, Echesa anataka aregeshewe bunduki zake mbili, huku akisema kwamba kama waziri wa zamani, maisha yake yamo hatarini. Upande wa mashtaka mbele ya hakimu mkuu Kennedy Cheriot umesema kwamba hawakufahamishwa kuhusiana na ombi hilo. Hivyo basi ni changamoto ya kesi hiyo kusikilizwa. Kesi hiyo sasa inatarajiwa kusikilizwa tarehe 23 mwezi Machi. Shukri wa UK 24 saa 1.